Naomba sasa tumkaribishe kwa shangwe naibu wa rais mteule wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Welcome your excellency, the deputy president-elect of the Republic of Kenya, accompanied by Pastor Dorcas Rigathi. Karibu sana Mheshimiwa naibu wa rais mteule pamoja naye Pastor Dorcas Rigathi. Karibu sana, your excellency. Welcome to this ceremony. Karibu sana. Tunakukaribisha. Wananchi wa Kenya wanakukaribisha. Welcome, your excellency. Welcome, your excellency. Karibu sana. Tuache mziki kidogo. Tuache mziki, wanajeshi waweze kuingia uwanjani. Wenzetu, wanahabari wenzetu ambao tuko hapa mbele, kwa heshima tunaomba tuweze kujitenga ili tuweze kupata gwaride letu la heshima.